Lakini jambo lingine, lazima ushikilie ndoto iliyoko ndani yako. Every man that I vision. Every man that I vision. Kila mwanaume ana maono. Hata mtoto mdogo, we mtafute mtoto mdogo wa kiume ana maono. Kwa sababu kitu cha maono kinazaliwa ndani yao, lakini kinauawa kwa sababu Mungu hana nafasi. Hatujamweka Mungu ndani ya wanaume. Tumewafundisha tu wawe ngangari, lakini hatujawafundisha kwamba ungangari huo nje ya Yesu ni bure. Haleluya. Kwa hiyo kila mwanaume ana maono, na ni fahari na ni furaha kuyatimiza maono ulio nayo. Na ukitaka kujua, muulize mwanaume uliyeka naye, mwambie miaka mitano ijayo utakuwa nani. Muulize mwanaume leo kwa karibu na wewe, mwambie miaka mitano utakuwa nani. Anasemaje? 5 years coming, utakuwa nani? Utakuwa wapi? Umefika kiwango gani? Kiwe ni huduma, kiwe ni utumishi, kiwe ni taaluma, una mipango gani miaka mitano ijayo? Must be to know very clear. Kwa sababu ukikosa maono na wewe ni mwanaume, familia itayumba. Maana maono yanatengeneza pia shekeli. Haujajuaga maono yanatengeneza shekeli. Na unakuta aliyebeba maono ni mmoja, lakini katikati ya maono uliyobeba unaweza kuajiri watu mamia kwenye maono ya mtu mmoja. Na wengine wakala kupitia kwenye maono ulionayo. Hujui kwamba maono yamebeba nyuma yake mkate wa Blue Band. Na hauji peke yako, kwa sababu every man that are carrying vision. Kama ni mwanaume huna maono, unaishi kwenye neutral gear. Niseme neno gumu. Heri usingezaliwa. Heri usingezaliwa. Maana unaishishije sasa? Hiyo familia ilisonge mbele inahitaji maono. Hao watu wanao kuzunguka wanahitaji maono. Majirani wanahitaji maono. Na Biblia inasema pasipo maono mtu hushindwa. Simmalizie basi. Lakini Biblia inasema pasipo maono dunia inaangamia. Sasa wewe mwanaume huna maono, unaishi kwenye neutral gear. How do you expect